utafiti unadhihirisha kuwa bado hakuna idadi kamili ya jumla ya dini zinazopatikana katika sayari dunia, lakini inatuonyesha kuwa dini zilizopo duniani mpaka sasa ambazo zimeweza kufanyiwa hesabu ni kuanzia 4,000 mpaka 10,000, na hiyo ni jumla ya dini zilizo rasmi na dini zisizo rasmi, zilizosajiliwa na dini ambazo hazijasajiliwa bado. Na hiyo ni kutokana na kwamba kukua kwa sayansi na teknolojia imepelekea dini kuendelea kuundwa siku baada ya siku. Kwa hiyo unaweza ukasema leo kuna dini 10, kesho ikawa imeibuka nyingine, alafu mtu ambaye anapata taarifa ya leo ni kesho kutwa. Kwa hiyo kidogo imekuwa inaleta changamoto, hata wameweka makadirio. Lakini miongoni mwa sababu nyingine ni kwamba dini nyingine zipo katika makabila mbalimbali, katika maeneo ambayo ya upweke, huko maeneo yaliyojificha vijijini, katika makabila. Kwa hiyo wameshindwa kuyafikia yote, lakini imeonekana katika kila kabila kuna dini zake. Wengine wana dini zaidi hata ya 2. Kwa hiyo sasa unaweza kujua eneo fulani kuna kabila 1, 2, 3, lakini wana dini zaidi ya 2. Na kwa kuwa hawajawafikia wote, basi imekosekana idadi kamili. Sasa lakini dini ambazo ziko fomo, ambazo zimeonekana kuwa rasmi ni dini 12. Lakini katika dini hizi 12 ndani yake zinapatikana dini 5 ambazo zimeonekana kuwa zina waumini wengi kuliko madhehebu, kuliko dini nyingine duniani. Na dini ya kwanza kati ya hizi 5 ni dini ya Ukristo. Ukristo imeonekana kuwa wao ndio wana waumini wengi. Sasa hapa nazungumzia jumla ya madhehebu yote ambao wanasema wanamfuata Kristo. Jumla yao imewapa wao kupata ukwanza kwa idadi kubwa duniani, wakifuatiwa na dini ya Kiislamu. Wao pia wameonekana kuwa na waumini wengi kulingana na madhehebu yao ambao wako nayo. Na dini ya tatu ni dini ya Kihindu. Wao wana madhehebu tofauti tofauti katika ukanda wao ule, na ambao wanaamini katika imani ya Kihindu. Sasa kwa ujumla imewapelekea kuwa namba 3. Na namba 4 ni wa Buddha. Namba 5 ni dini ya Kiyahudi. Sasa kuna watu wanadhani kwamba Wayahudi ni Wakristo. Sasa mpaka kupelekea Wayahudi kuwekwa katika kundi lao peke yao, wao dini ya Kiyahudi ni tofauti kabisa na Ukristo, kwa sababu Ukristo tukienda mbele na ukiangalia kwa kina utagundua kwamba Wakristo walitokea kwenye Uyahudi baada ya baadhi ya Wayahudi kumkataa Kristo. Sasa hebu tusonge mbele kidogo, utanielewa vizuri. Kati ya dini hizi 5 na nyingine zote ambazo zinapatikana duniani, dini kubwa na ambazo zinaonekana kuwa mama wa dini zote ni dini 2, dini ya Ukristo na dini ya Kiislamu. Wao wakiwa na kwa takwimu yao inaonekana ni wameanzia bilioni 2.4 na kuendelea, na Waislamu wakichukua wenyewe bilioni 2 na kuendelea hapa. Dini kubwa ya kwanza au dini mama ya kwanza ni dini ya Ukristo kutokana na wingi wao, na dini ya pili imeonekana na Uislamu. Kwa nini dini hizi 2 na sio Ukristo labda na Ubudha au Uislamu pamoja na Uyahudi? Ni kwa sababu hizi hapa tu chache ambazo zinaweza kutusaidia katika kile ambacho tunaenda kujifunza katika somo hili la leo. Hawa Wakristo wamehusianishwa kwa namna moja au nyingine, wamefananishwa na Wayahudi. Kwa hiyo kundi hili la Wayahudi limechukuliwa na kuwekwa pamoja na Wakristo kwa sababu wana vitu vingi vinavyofanana. Lakini Wahindu pamoja na Wabudha wao wamechukuliwa na kujumlishwa kwa pamoja, wameingizwa ndani ya Uislamu na kuonekana dini mama ni Ukristo pamoja na Uislamu. Na ukifuatilia sana utakuja kugundua Uhindu unaonekana ulichipuka kutoka kwa Waislamu. Ingawaje Uislamu unaonekana kuanza miaka ya 621 22 hapo baada ya Kristo. Na Ukristo ulianza mwaka 31 AD baada ya Yesu Kristo na kupaa na kurudi zake mbinguni. Ukiacha dini hizi mama 2, zipo nguvu kubwa 2 au wapo wawili ambao wamekuwa wakidai kuabudiwa. Ukisoma vitabu vyote kutokana na dini ambazo zinapatikana ulimwenguni, inaonekana wapo wawili ambao wanahitaji kuabudiwa. Yupo Mungu anahitaji kuabudiwa, yupo shetani anahitaji kuabudiwa. Lakini Mungu ndiye ambaye anatupatia dini ya kweli. Kutokana na idadi kubwa ya watu wamethibitisha hiyo kama Mungu ndiye kweli, ama yeye ndiye ambaye yeye ukimfuata dini yake ndiyo ya kweli na mwisho wake yako mema. Na dini ya pili na wa pili ambaye anahitaji kuabudiwa ni shetani. Shetani yeye ni mwanzilishi au mzalishaji wa dini zote za uongo. Kwa jumla ya dini zote hata kama zipo 10,000, hata kama zikiwa 100,000, zipo zinatokea katika makundi haya mawili, yani kundi la ukweli na uongo.
kundi la dini ya Mungu na dini ya shetani. Na Mungu huwa anatumia muhuri wake, huwa anatumia namba yake namba 7 ikiwa kuonyesha kwamba hiyo ni namba yake au muhuri wa utawala wake. Lakini shetani yeye huwa anatumia namba 6 ikiwa kama ni muhuri wa utawala wake. Sasa masomo haya ya kufafanua vizuri hizo namba na hiyo muhuri wa Mungu na muhuri wa shetani yako mbele kidogo katika masuala ya unabii tukishafikia, na kulingana masuala ambayo tutaendelea kupokea, basi pengine tusomo linalofuata hapo mbele kidogo likawa linafafanua vizuri, na tutaifikia hii 666, tutafikia pia hata 777 ambayo namba ya Mungu na namba ya shetani. Sasa swali ambalo tuko nalo leo ambalo limepelekea kuanza kuangalia hizi takwimu ni kwamba mtu mmoja anauliza, anatamani kufahamu, je, shetani ni nani? Kwa sababu wapo ambao wanasema shetani ni malaika kulingana na kitabu cha Ezekiel 28 mstari wa 12 mpaka wa 15. Lakini wapo ambao wanasema shetani alikuwa jini ambaye anaishi mbinguni. Hiyo ni kulingana na huyu ni jini ambaye alikuwa anaishi mbinguni, na kutokana alijiona bora kuliko Adam, aliasi akafukuzwa. Na hiyo inapatikana katika kitabu cha Quran 7:11 hadi 12. Lakini ukisoma Quran 18:50 inasema yeye ni miongoni mwa majini. Inamtambulisha shetani kuonyesha kama ni miongoni mwa majini. Sasa kati ya hizi mbili, kati ya mitazamo hii miwili mikubwa kulingana na imani zetu kubwa hizi mbili duniani, kati ya Ukristo na Uislamu, wao kuna ambao Wakristo wanaamini kwamba shetani ni malaika aliasi kutoka mbinguni, alifukuzwa, na Waislamu wao wanaamini kwamba shetani alikuwa jini ila alikuwa anaishi mbinguni, alijiona bora kuliko Adam, kiburi kikampelekea kufukuzwa mbinguni. Lakini pia wapo ambao wanasema shetani ndio Mungu huyo huyo. Yaani Mungu kuna muda anabadilika na kuwa shetani, ama shetani kuna muda anabadilika na kuwa Mungu. Sasa kuna falsafa ndani yake hapo. Sasa ukweli ni upi? Je, shetani ndio Mungu huyo huyo au shetani ni kiumbe mwingine kinyume na Mungu? Na kwa nini wawili hawa wanahitaji kuabudiwa? Yupi yaabudiwe? Mkweli ni upi na mbaya ni upi? Kwa sababu inaonekana wazi kuwa siku zote shetani analeta mabaya na Mungu analeta mambo mema kwa wanadamu. Hivyo inatupasa kuweza kuwa na muda kidogo kuweza kutafakari na kuchunguza maandiko, tuone kwamba ukweli ni upi. Je, shetani ni malaika ama shetani alikuwa jini ama ni jini aliyeasi mbinguni? Hilo ni miongoni mwa swali muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tutakuwa na muda kidogo kuangalia asili ya shetani ni ipi. Na tukishatambua hili, masomo yanayokuja mbele itatusaidia sisi kuendelea kuunganisha au kupata muunganiko wa historia, masomo ambayo Mungu anahitaji sisi tuweze kuyafahamu kwa kipindi hichi ambacho taruhusu tuweze kuyafahamu. Kwa hiyo kama ni mgeni katika channel hii, nikombe uweze kusubscribe. Ukiweza kusubscribe basi comment, lakini unaweza kushare na watu wengine. Masomo haya tunaendelea kujifunza. Kwa nini uweze kusubscribe? Kwa sababu tutakapo upload somo lingine haswa katika siku za Jumanne, Jumatano kwa kadri ya neema ya Mungu pamoja na Ijumaa kuanzia majira ya saa 1 jioni, labda itokee changamoto fulani, lakini katika nyakati hizo tunategemea kuwa tunatuma masomo ya mara kwa mara ambayo yatakuwa yanahusu afya, lakini pia mambo ya kiroho zaidi. Kwa hiyo subscribe our channel. Basi kama umesha subscribe, wacha turejee katika swali letu ambalo linatutaka kuangalia asili ya shetani. Yaani shetani ni nani? Asili yake ni ipi? Yeye ni jini aliyeasi ama ni malaika aliyeasi? Hebu tuangalie basi majibu, na tutatumia Biblia kuweza kupata majibu, kwa sababu tukisoma Qur'an 10 Al-Yunus na aya ile ya 94 inaturuhusu kutumia kitabu ama Taurati pamoja na Injili kwa ajili ya kupata majibu. Sasa tutasoma moja kwa moja katika sura ya 28 ambayo itaturahisishia kupata majibu ya swali letu, na ndani ya sura hii tutapata na vitu vingine na kuvifahamu zaidi, ingawaje zipo sura nyingine ambazo zinaelezea kuwa shetani alikuwa nani, kazi yake ni ipi na ilikuwaje mpaka sasa na nini kinachoendelea. Nitasoma kitabu cha Ezekiel sura ya 28, nitaanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Aden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi
na zamarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Sasa hapa inamzungumzia Lucifer ama Shetani, yaani Mungu alipomuumba baada ya kuumbwa kwake, kwamba Lucifer, ukianza kuanzia mstari wa kwanza itakuonyesha kwamba Lucifer ama Shetani aliumbwa na Mungu, na tangu kuumbwa kwake ndani yake alitengenezwa na vitu mbalimbali, alitengenezwa na vitu mbalimbali vya thamani. Madini hayo nimeyataja hapo, ikiwemo dhahabu, zabarajadi, yakuti samawi, almasi na mengine ambayo nimeyataja. Kama Biblia inavyosema, hayo yote aliumbwa nayo yeye, ndani yake vilikuwepo hivyo vitu. Lakini pia kulikuwa hata na filimbi, na ndio maana ukienda mbali unaposoma habari za uumbaji wa Shetani, utagundua Shetani alikuwa na uwezo wa kuimba sauti 12 kwa mara moja. Sasa tuendelee mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Yaani Shetani alikuwa na uwezo wa kutembea hata katika mawe ya moto. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Yaani kwa lugha nyingine alipendelewa kuliko wengine. Mstari wa 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Yaani Shetani katika asili ya kuumbwa kwake alikuwa mkamilifu tangu mwanzo, mpaka pale ambapo uovu umeanza kuonekana ndani yake, ndipo ambapo Shetani akaharibika. Sasa yaani ukamilifu ukaondoka. Sasa hapo tumeweza kuona asili ya kwanza ya Shetani ni ipi. Shetani alikuwa ni kerubi. Biblia inatuambia Shetani alikuwa ni kerubi. Kerubi ni nani? Kerubi ni miongoni mwa malaika, ndani ya makundi ya malaika. Kuna makundi mangapi ya malaika? Kuna makundi makubwa matatu ya malaika. Kundi la kwanza ni kundi la makerubi, malaika wanaoitwa makerubi. Yaani Mungu katika zamani zake alipoanza kufanya uumbaji, alimuumba kwanza malaika ili aweze kuwa mtumishi wake au kuwa watumishi katika ufalme wake. Baadaye ndo alikuja kuwaumba wanadamu ili nao waweze kumtumikia katika zamu yao. Kwa hiyo hata ukisoma katika Zaburi inatuonyesha kuwa ukisoma Zaburi 8 nadhani mstari wa 5 inatuonyesha kuwa malaika wana uwezo mkubwa na nguvu kuliko wanadamu. Yaani kati ya binadamu malaika wako juu zaidi kwa uwezo na akili kwa ujumla yake. Sasa kerubi ni miongoni mwa malaika ambao Mungu aliwaumba waweze kutumika katika ufalme wake. Na wao muonekano wao wana mabawa manne. Wana sura 4. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 24, lakini pia Ezekiel sura ya 10 ukisoma yote utapata taarifa pale ya kuwa nabii wa Mungu aliweza kumuona malaika huyu akiwa na sura 4, akiwa na mabawa manne na sifa nyingine pale ziliweza kutajwa. Kwa hiyo huyo ni kerubi. Pia utasoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 18 mpaka mstari wa 22 kwa taarifa zaidi kuhusiana na kerubi. Lakini kazi yao kubwa ilikuwa ni kufanya ulinzi. Kwa hiyo Lucifer ama Shetani alikuwa ni malaika mlinzi katika vikosi vya ulinzi, ila yeye alipendelewa kuwa juu zaidi kuliko wengine. Tunavyoendelea hapo utapata mengine zaidi kumfahamu huyu kiumbe Lucifer ambaye tunaendelea kujifunza namna ambavyo Mungu alivyomuumba na asili yake ipoje. Lakini kundi la pili linaitwa ni kundi la Seraphins au maserafi kwa Kiswahili. Hawa maserafi kazi yao kubwa mbinguni ni kuabudu. Unajua kuna watu wanadhani kwamba tukienda mbinguni kwa neema ya Mungu kule itakuwa ni kusifu tu na kuabudu. Lakini sio kweli. Na kuna wengine wanachukia kwenda mbinguni kwa sababu tu anajua ukifika mbinguni ni kuimba tu. Hapana. Mungu ametenga, kuna kundi la malaika maalum ambao kazi yao wenyewe ni kusifu na kuabudu, na hao wanaitwa maserafi. Sasa kusifu na kuabudu kwa viumbe wake wengine ni sehemu ya maisha ya utumishi na kumfurahia Mungu kutokana na ukuu wake, lakini maalum kwa ajili ya kusifu na kuabudu wanaitwa maserafi. Maserafi wenyewe wana mabawa 6. Unajua mimi mwanzoni nilikuwa nadhani Shetani alivyoumbwa alikuwa na mabawa 6 kwa sababu nilikuwa nikiangalia nikitengeneza mental picture yangu naona kwamba mwenye mabawa mengi ndio mwenye nguvu,
lakini sio kweli. Yani Mungu utendaji kazi wake kidogo ni tofauti na vile ambavyo sisi tunaweza kufikiria. So seraphims au maserafi wana mabawa 6, kazi yao ni kuabudu. Utasoma kwa muda wako zaidi sura ya 6 kitabu cha Isaya mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Kuna taarifa zinazowaelezea hawa, lakini kundi la 3 la malaika wanaitwa ni malaika wa kawaida. Hawa wenyewe kwa lugha nyingine unaweza kusema malaika watumishi. Kazi yao nini? Wanatumika katika kazi mbalimbali, lakini wao wana mabawa mawili. Na kwa kuwa na mabawa mawili haimaanishi kuwa ni dhaifu. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kulizingatia tunapoendelea mbele, kwa sababu tutakapoingia pia kwenye masomo ya unabii huko, kuna vitu ambavyo tutaendelea kurifaa katika masomo haya ya nyuma ili kuendeleza kupata elimu kutoka katika chanzo cha maarifa ya mambo haya ya kiroho. Sasa katika kundi hili la malaika wa kawaida ndani kuna vikosi mbalimbali ambavyo wanashughulikia intelijensia kule za mbinguni, ambao kuna kazi za utumishi mbalimbali ambazo wanazifanya. Kuna malaika wakuu, kuna malaika katika namna moja au nyingine, hadi wakina Mikaeli